huku hii area by the watu wameishi kuniuliza mtu ile fika mahali wakaniambia nilimuuza. Wanasema uliuza mtoto wako? So wewe inaniumiza. Na kweli mimi nikalala tena nikaona anakuja akaniambia enda uchukue mtoto wangu leo uanze kumpea maziwa akunywe. Na katoto kalikuwa na miezi 3. Sisi tukaachana naye tukasema tu ni ndoto. Tukakaa tena kijana akakuja hivyo. Hata sisi tulikuwa tunalala. Na nimetafuta birth certificate. Na ukapata? Tukapeana hata shule. Ukapata? Na ile birth notification mama ako nayo? Alituambia hana. Alisema ilipotea. I plead from the deepest part of my heart. Tafuteni tu Tracy. Kwa majina naitwa Naomi Ngimat. Natoka Kitengela, non-Kopir. I'm a mother of 3. Kijana mmoja na wasichana 2. Kwetu tuko 5. First born ni mvulana, mimi ni second born. Tunatoka Isiolo. Dad pia anatoka Isiolo. Both parents wanatoka Isiolo, kambi ya juu. Wewe unafanya kazi gani hapa Kitengela? Hapa Kitengela nafanya vibarua. Itokea kufua, sometimes tunaenda hadi mashamba. Yenye tu inakuja, kibarua tu yote yenye inakuja huwa na deal tu nayo. What happened to your brother? My brother aliuliwa last 2023. Mwezi wa 4 day 27th. Ilikuwa usiku on Thursday, alikuwa ametoka job. Alikuwa job akakujua na kijana mmoja akamchukua kutoka kwa job. Akampeleka hadi Mbovi. Na wakamuulia huko. So sisi tulifanya tu kupigiwa simu asubuhi around 6:45. Hapo ndo tulipigiwa simu tukaambiwa na kazini ya mom, my uncle. Akatuambia tukuje kwake tupatane na yeye, mtoto amedungwa kisu ako Saitoti hapa sub county. So tukakimbia hadi kwake tukamchukua, but on our way nikapiga simu yake ishikwi. The first time nikapiga, the second call, the third call ikachukuliwa. Akaniuliza ni nani? Nikamwambia mwenye simu yuko wapi? Akaniambia yeye ni daktari na mwenye simu ameumia na ako hapo wanamhudumia. So kama tunaweza patikana tufike. So sisi tulifika hadi hosi. Tukapata yule daktari. Ndio sasa akatupeleka direct tu mpaka mochari. Mlijua ni kwa nini? Aliuliwa juu ya 20 bob. 20 shillings. Kiaje? Alipatiana 1000. So kwa hiyo 1000 akabaia vijana mutura ya 80 bob. So angefaa kurudishwa 920, wakamrudisha 900. So kwa ile harakati ya kuelezea huyu kijana mwenye anauza nirudishie ikiwa yote juu kuna watu wenye wanadai hadi coins nafaa kuwapea. Hapo ndio sasa sijui nini ile happen, akadungwa kisu. Tuko hapa siku ya leo kwa sababu ya mtoto wako. Tell us what happened. Mimi niko na watoto 3. First born ni mvulana. Second born ni msichana, anaitwa Tracy Mwikali. Alitoka huko akiwa na 5 years. Last year ndo nilikuwa nimejifungua. Last year batoni nilijifungua November. So tuliamianga huku December kwa hii plot. So hiyo January the 29th paka kuja mama anaitwa Karo. So akakuja akapata nimelala, akaniambia Naomi, unajua siku kuja kukutembelea venye ulijifungua. Nikamwambia akaniambia acha niende na Tracy nimbaie ndizi na pampers akulete. Nikamwambia ni sawa, jume nilizaa through CS. So sikuwa nimetoka still. So akaenda, mimi nikakaa nimengoja mtoto na hivyo ndo mtoto alienda. Alikuwa rafiki yako? Ni mtu nimejua. Si ni venye ni rafiki yangu, ni venye tu unaweza kuwa unajua mtu but you're not friends. Si my friends but unajua tu mtu. Haya, ameenda na mtoto kwa duka na mtoto hajarudi. Then what happened? Tulijuaje kwamba finally mtoto hatarudi? So mimi nikatoka kutoka hapa juu, nilikuwa najua mpaka kwao. Kwanza nikapigia my cousin nikamwambia Joy, hebu kama hadi home juu Tracy alienda na Karo na hawajarudi. So kama unaweza kama hebu kama hadi home. Cousin yangu immediately akakuja around 4. So tukatoka hapa hiyo 5
jioni tukaenda hadi huko. So kufika hapo kwake, kwao, kwa babake, sasa kwa parents, tukapata yes mtoto wako hapo. Nikamwambia mamake, mbona Karo alikuja na mtoto hadi huko after ameniambia ameendea Pampers na ndizi. Akaniambia Karo hata yuko hapa. Yeye alifanya kuletewa mtoto. So nikamwambia ni sawa basi acha niende na yeye. Sikakuwa tu ni sawa. Kumbe mzee ametoka amesha lock gate. Ameweka funguo kwa mfuko. Akakuja na post. Akakaa nayo hapo nje. Mimi nimeshika mtoto na my cousin, so tukitoka mzee ako hapo. Post, what do you mean post? Post ya kimti kimbao. Yeah. So like alafu mi hadi siku hata niko na issue. So tukitoka nikamuuliza mbona mmefunga gate? Nifungulie niende juu nimeacha mtoto. Newborn sasa. Yeah, nimemwacha. Don't forget hata sijapona. Akatuambia kuna mali nitaenda na huyo mtoto. Huyo mtoto atakaa hapo. Huyo mtoto ni wao. Nikamuuliza mtoto ni wenyu aje? Huyo mtoto ni wangu. Na unaninyima aje mimi kuchukua mtoto wangu? Na mnamchukua kama nani? Na idhini ya nani? Akaniambia huyu mtoto hatoki hapa. So tukangangana kafika place ule mzee sasa akainua ile mti anataka kuniwekelea. Na kuna vijana wake 3 wakatoka. Mama bibi yake sasa akajizimisha hapo kwa gate. Ndio sasa tusitoke. Tulikaa hapo kutoka hiyo 6 mpaka saa 6 usiku. Mkifanya nini? Wametufungia ndani na huko hakuna network. Huwezi piga simu, line ya Safaricom ndio inaingia peke yake. So mama ako hapa, mtoto amelia, wamenipigia na simu ya majirani, wamekatalia mtoto, mimi niko huko. Hakuna venye sasa ndakuja. Mara ya mwisho wakanifungulia na wakaninyima mtoto, sasa wamebaki na mtoto. So sisi tukakuja tu wenyewe. Tukakuja hadi home. Ndio nikaelezea mama. Wakati kuna hiyo mvutano, mtoto ako na 5 years. Yeah, mtoto ako 5 years. Reaction yake ilikuwa ni gani? Alilia. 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 Bagu inafanya na feel pain. Juu alilia kiniambia nisimwache hapo. Pole. Alikuwa tu ana feel mbaya nikimwacha hapo. Mama usiniache. Nikamwambia na kupromise ndakukujia kesho. Juu saa hizi hatuwezi enda, saa hizi kuna giza. Alafu watoto wangu wanaogopa giza. So nilimwambia saa hizi kuna giza, hatutaenda na wewe. But promise kesho ndakukujia. Akaniambia mama usinidanganye. Watoto wa Mungu wadanganyangi. Hivyo ndo aliniambia. Pole. Alafu ukatoka. Yeah. Nikakuja hadi home. I was so broken. Nikaambia mama. Nikalia tu nikalala. Nikaamka asubuhi nikaambia mama mimi siwezi kabila mtoto wangu, twende police station. Tukaenda hadi police station. Tukapata ule ofisa wa watoto hayuko. So tukaambiwa hatuwezi wasaidia not unless huyo afisa yuko. So endeni mrudi kesho. Mimi sikuchoka. The following day bado nikarauka tu huko, tukaenda na mama. Tukaambiwa hajakuja. Na badala mko mnakuja kila siku hivyo mkimkosa, wacheni namba tutawapigia simu. So sisi tuliwacha namba. Hawakuwahi tupigia simu. So nikaambianga sister yangu tufanye hivi, twende kwa chief. Tukaenda kwa chief. Nikaambia chief, nikaelezea chief. Kitu chief tu alinijibu, aliniuliza, unataka nitoke kutoka hapa niende Western? Mimi nikuletee mtoto? Nadhani sina kazi za kufanya. Nikamwambia sitaki uende Western, but nataka tu nitafutie at least way out venye tunaweza pata mtoto wangu. Aliniambia yana hiyo masaa yako na mikutano mingi sana ya kufanya. Nikatoka tu nikarudi home. Sasa polisi hawajakusaidia? So after siku kadhaa tukapigiwa simu. Tukaambiwa twende police station, kujeni police station sai. Mimi nikamwambia mama, labda ni huyo afisa amekuja. Kufika huko tukapata huyo mzee huko. Baba Karwa amekaa hapo.
Nikauliza mam, baba Karo kwa hapa anafanya nini? Akaniambia sijui, labda amekuja na mtoto. So si tukangojea, tukaitwa ndani. Tukaingia ndani. Huyo madam nikamuuliza, nikamwambia mimi siwezi kesi ama kuongea anything kama sioni mtoto wangu hapa. Huyo madam aliniambia tu, keti chini usikize chenye umeitiwa. Mimi siku resist, mimi tu niliketi. So nikaketi, mzee akajeli. It's like alikuwa shaongea. So venye tu hata sijaongea anything, akaniambia, "Ujue huyo mtoto atakaa na babu. Huyo mtoto usiwahi mchukua na usiwahi enda huko kumchukua." Nikamuuliza, "Ndakosa aje kuchukua mtoto wangu?" Nikamuuliza, "Nikuulize afisa, mtoto wa 5 years. Hata wewe tu saizi, imagine, just put yourself in my shoe. Mtoto wa 5 years achukuliwe sasa, unaweza feel aje mtoto wako wa 5 years?" Akaniambia, "Huyo mtoto nimesema akae na babu." So nililia na uchungu. Sasa nani anasema mtoto akae na babu? Afisa. Yeah. Wa polisi. So nililia, nikalia. In this case babuni baba Karo. Ndo anaitwa babu. So nikalia. Huyu madam mmoja afisa akaniambia, "Hata ulie maziwa tupike chai, huo mtoto huwezi pewa." So nilifeel mbaya, bado tunalia cause niko break vibaya sana. So afisa mmoja mwanaume akaingia. Akakaa akasikiza, na venye nalia akawaambia, "Do you know you guys, you are not being fair. Amfanyie huyu madam vizuri. Fanyeni kumpea mtoto wake. Yeye atajishughulikishia na mtoto wake. Juu hata hamjui kesi iko aje." Akakanyagwa mguu na akatolewa nje. Mimi tu nikalia. Akatuambia, "Na kutoka leo usiyeenda huko police station. Nisienda kwa kina huyo mzee." Tukaambiwa tutoke twende kesi imeisha. Nikamwambia basi angalau niandikieni hata karatasi au OB. Akaniambia kuna kitu naandikiwa hapa, hakuna kesi. Na sheria imesema mtoto hata akizaliwa saizi hapeano kwa mtu yoyote. Hakuna sheria eti ya mtoto kukaa na mzazi for 18 years. Hiyo ilishatolewa kitambo. Mama akawaambia, "Ilitolewa wapi?" Wakashout, wakaambia, "Mama, kwani hujawahi sikia?" So sisi tukatoka, mama toka nibebea mtoto. Nikatoka nikilia. Nikafika hapo nje. Huyo mzee akaniambia, "Acha nikwambie, hii dunia pesa ndio kila kitu." Ndivyo mzee alikwambia? Huyo baba Karo. Yeah. Kwani ako na pesa kiasi gani? Ana depend kwa watoto wake. Kuna mwenye ako Saudi. I think ni wawili ama sijui ni mmoja. Kuna kijana ako na kinyozi na salon. Msichana wake sasa Karo ni health worker saitoti. Then after hapo kuna hatua zingine ulichukua? Hakuna mali sijaienda. Kila mtu namwambianga kuhusu tu mama Karo. Wananiambia, "Naomi, wewe kila mahali unaenda wewe jifunike tu na damu ya Yesu. Juu watu wanapenda madawa. Hautaisaidika. Ni Mungu tu akusaidie." Unamaanisha nini ukisema wanapenda madawa? Ni watu wanapenda mambo za uchawi. So kila mtoto ananiambianga, "Chungana tuna hiyo familia." Nikaenda mara 2 Kajiado na kazini yangu Isinya. Mara 2 napata tu siku zote zimefungwa. Sikuwahi saidika. Huko Isinya ulikuwa unaenda kwa ofisi gani? Ya watoto, ile children's department. Ukapata imefungwa. Yeah. Na tunazungumzia kuhusu ni lini? Ilikuwa lini? Last year. Mwaka mzima? Mwaka mzima nimetembea. Nilianza kugive up kutoka September. Sasa nikakuwa sana nimepatwa na pressure. Nikipimo pressure yangu ikikuwa low iko 150. Iko 150. Kuna time hadi nikizaa mtoto wangu ilikuwa 210. Iko 210, niko na pressure, niko na ulcers. Mimi kichwa ijawahi niacha. Since mtoto wangu atoke huko sikulangi. Kuzinajuliza mtoto mimi nakula, amekula nini? Anakaaje? Ameoga? Anahandoliwaje? Unaona? Yaani hizo vitu bado mimi ni traumatize tu roho yangu. Sasa ilitokana na mambo ya huyu mtoto. Pressure inapanda, kichwa inamgonga, anaanguka chini, ana faint. Napiga nduru hapo mpaka natuma watoto wadogo, nasema kimbieni mumuite pastor. Pastor anaitwa, anakuja, anaomba, anarudi, anapata fahamu.
Tuzungumze kuhusu uhusiano wako na hii familia. Ulikuwa gani? Hatukuwa close. Siwezi danganya. Mamangu yeye alikuwa na kibanda. Na mama Karo pia yeye pia alikuwa na kibanda. So ni venye tu mnaendeanga mboga, ni watoto wa kijiji moja hivi, huwezi kosa kujua watu hivyo tu. Sasa unajua Naomi, kitu inanishangaza ni mtu anaweza kuja aingie achukue mtoto aende na aseme ni wake. Mama Karo alikuwa na kijana, alikuwa anaitwa Yuda. Huyo kijana aliuliwa juu ya wizi, aliuliwa Tao, Nairobi. So na mimi by that time mimi nilikuwa nimeoleka na baba Tracy na baba Del nilikuwa nimeoleka, so mimi nilikuwa kwangu. So hadi kijana hadi akiuliwa, hadi bado akiwa around, mimi bado nilikuwa kwangu. So mimi nilikuwa nakujanga kutembelea mamangu. So wao wana claim mtoto ni wa huyo kijana. Ukiwaambia basi sawa, mtoto ni wenu, tufanyeni basi DNA at least ndio tujue kama mtoto ni wenu. Wanasema hakuna kitu kama DNA. Atu huyo mtoto mikono na miguu ni za kwetu. Sisi ndio tunazanga watu weupe. Wanaangalia wanasema mtoto ni wao. Hiyo ndio DNA wanafanya. Na nyumba 10 ya huku inajua hii story. Nilienda hadi kwa mzee wa kijiji. I think ni huko juu. Nikaenda mpaka akanipeleka hadi kwa chief. Ndo akakosa kunisaidia. Sasa umeenda kwa chief, hujasaidika, kwa polisi hujasaidika. Children's department nasema zinakuwa zimefungwa. Mama, huyo mzigo unaubeba namna gani kila siku? Ni hard sana kwangu. Baadhi mimi kama si kibarua inanitoanga kwa nyumba, nashindanga tu nimelala, mushinda tu nimelia. Sometimes huyo brother yake mkubwa anaweza amka like kama last week akimbele ya Mungu, mtoto wangu for the past 3 days hakuna tu huzuni. Hadi mama ananiuliza, ai, mbona mtoto anakaa ni kama ako na stress? Naambia mama, hakuna kitu kingine, anafikirianga tu sister yake. Juu kuna time ananiulizanga, mam, kwani Tracy hatakuja? Mimi basi nipeleke mahali yako. So unapata inaniumizanga roho juu unashindwa mtoto utamjibu nini? Utamwambia nini? But anaona ni kama ufanyi venye inafaa, uende sister yake. Unaona? So inapatanga kwa roho yangu, mimi wana feel tu mbaya. Sometimes naambianga tu God, chukua tu life yangu once instead by then nishinde nikiteseka. But naangalia mimi by the mimi ndo breadwinner. Mimi budangu alijitoanga. Mimi babangu alituacha na mamangu. Nisipoamka man, rent yezi lipwa. Nisipoamka hatuwezi dish. So lazima nijitume. Sasa ikawa tena huyu Naomi ndio ni kama bwana yangu, ndio anatushughulikia na mimi pia. Na mimi nikagonjeka. Kugonjeka mimi niko na hali sasa. Mimi niko na hali sasa. Hata sasa hivi tunaongea. Haya, Naomi ndio huyu. Yeye ndio anatoka, naenda vibarua, tunalala kwa hiyo rumu vile unaiona tu hivyo. Naenda vibarua ya shamba, naenda kufua. Mimi vile niligonjeka niko hapo kwa nyumba. Huku hii area by the watu wameishi kuniuliza mtoto ile fika mahali wakaniambia nilimuuza. Wanasema uliuza mtoto wako? So wewe inaniumiza. Mtu anakuambia uliuza mtoto na ukiangalia dike jani sasa hizo hamna hadi food. So naambia Mungu, wewe ndio unajua tu kweli na wewe ndio unajua roho yangu. Umesema huyu kijana wako anaulizia sister yake. Na lakini ulituambia alienda ni Western. So niliuliza huyu mama, kuna siku alikuwa amekaa pale nje kwa maduka. Sister yangu mdogo akuja kaniambia, dada, mama Machiku amekaa pale kwa kibanda, pale kwa maduka ya Deko, ile duka ya Derek. Nikamwambia mama, aki mimi ile pen niko nayo, acha tu niende tu niulize mama mali mtoto wangu wako. Mama akaniambia hapana, usiende Naomi. Ile uchungu uko nayo usiende huko, achana naye. Nikamwambia hapana, mama ujue ile uchungu mimi niko nayo. So nilienda nikapata mama hapo. Nikamsalimia. Nikamuuliza mama Karo, mtoto wangu wako wapi? Akanijibu tu vibaya, akaniambia ako Western. Nikamuuliza ako Western aje? Nikamwambia imagine mimi sikuli. Isi mwili yangu. Mimi ni mtu navaa trouser size 34. Nikamwambia mwanze,
mimi sikuli, unakula, uko na peace. Manze, mimi sina peace of mind. Nirudishieni tu mtoto. Angalau basi nipeni hadi namba. Nisikie tu hadi sauti yake. Mimi roho yangu itulie. Mama alinyamaza, akaniangalia. Nikalia hapo tu, nikalia hadi akaenda. Hakushughulika. Nikiuliza Karo ananiambia yeye ako na stress. Ako na vitu za kufanya. Ende niulize babake. Ni kama alikuwa ametumwa yeye. Karo alifanya kutumwa na wazazi wake. Nikiwezekana tu mimi naweza tamani tu mtoto wangu tu arudi. At least nikilala njaa tu nilale na yeye, but najua niko na watoto wangu wote. Police station waliniambia, unataka watoto wote wa nini? Weka na watoto wawili, achana na babu wake na watoto wengine. Unataka watoto wengi wa kazi gani? Na huko ndio ulikuwa umeendea usaidizi. Mimi ni wallahi, mimi kuna church sijai kanyaga. Hakuna altar sijai ingia juu ya maombi. Hakuna mtu sijai simamisha tu nimwongelesha, at least nitoke kwa roho. But ijawahi nitoka, haijainisha. Ulisema hiyo simu ili yako. Hii ni kutokula. Na all this ni kwa sababu ya mtoto wako. Hebu tueleze vile mlikuwa mnaishi na yeye. Ulimzalia wapi? Hiyo maisha ya hiyo 5 years yenye unasema ulikuwa una struggle na yeye. Mtoto wangu mimi nilimzalia Saitoti Sub County Hospital. Nilimzalia hapo kwa hiyo hosi. Nilikuwa naishi na babake. Tukachana na babake. First born juu niliwafuatanisha. So first born wangu alikuwa na 2 years na mamiezi. So mwingine ako na 1 year. Ndio nikatoka huko kwa life yake naye haingeweza. Mimi mtoto wangu hakuna kitu yenye baadaye mimi eti wangenitisha hivi nikose. Mimi hadi naambianga mamangu, mimi nafanyanga kazi juu yako, mtoto wangu, juu yako na watoto wangu na watoto wetu. Kwa hiyo 5 years mtoto wangu hajikuwa hata na shida. Alikuwa anasoma, tukatoka huko ndo tukakuja huko. Hata sasa ndo Tracy akatolewa kutoka huko. Tuambie Tracy ni mtoto wa aina gani? Tracy ni mtoto mjoyful. Medi na mwitanga smiling machine. Mtoto hajuko kasirika. Mtoto ni mkishakula. Si ule mtoto yeye utoa vyombo kwa meza, anapanguza. Ni mtoto yani mtoto active. Anakuuliza mama nifanye nini? Anasumbua. Alikuwa hiyo time kabla hata nijifungua alikuwa anasumbuana sana baadaye na sister yangu. Anabeba mtoto wake kwa mgongo, anaambia Magi, jua mwiti auntie, anaambia Magi, nibebeshe mtoto wako kwa mgongo. Anambeba. Yani ni mtu tu mfiti. Ni mtu yani ni muactive. Si mtoto kusumbua. Unajua kuna ule mtoto unasema mtu usumbua. Mtu yeye hasumbui. Ule mtu yani ako tu sawa. Kwa shule ni mtu shule mtu wangu aje kuja namba 2, namba 3, yeye kuja tu namba 1. Kwa nini unafikiria walikuja tu kwako? Unajua waliacha watoto wengi wakakuja kwako. Sijui, siwezi sema ni kwa nini, juu mimi sijui. Unafikiria ni kwa nini haupati haki? I think hawatu umbribe. Juu ndio ifike to an extent askari anakuambia unataka huyo mtoto umfanyie nini? Kwani kikao huku kuna shida gani? Wewe kana unataka umchukue ndo umpatie nini? Uko na kazi gani? Hiyo kazi ya kibanda ama hiyo kazi ya kufundi italisha huyo mtoto? For the past 5 years mimi nimekuwa nikistruggle na mtoto wangu. Babake baadaye tuliachana watoto wangu wakiwa wadogo. But sikuwa kaa hivi chini ati nalia. Mimi baadaye mimi hujituma. So niliangalia tu askari na mwambia, mimi kuna kazi sifanyangi. So hakuna venye mtoto wangu atalala njaa na niko. Na wale wengine wawili bado wanakula. Na wanavaa. Na wanavaa wako shule. Anaambia maskari, hataki kusomesha watoto. Hawapelekangi shule. Tukipeleka mtoto shule anaendanga kumtoa kwa shule. Namuuliza mimi, sema tu kweli mbele ya Mungu. Wakaniambia nitoke tuende. How about your family? Wamekusaidiaje kutafuta ama kuendea huyo mtoto? Kumtafuta? Mimi siwezi kudanganya eti juu tuko kwa media ama nini. Mimi sijui kudanganya. Baadaye mimi niko na maanti. But wanakuanga wametenga mkoro wangu mamangu. Juu mamangu hana pesa. Wanakuanga wametudharau sisi juu hatuna pesa, hatuna kitu. So sisi simama tu peke yetu.
In case of anything, mtu akue mgonjwa, sisi ujisimamia sisi. Mimi, mamangu, sistangu, bro yangu. Hivyo. Sisi ujisimamia hivyo. Sisi yani sisi tu ujifanyia vitu zetu. Hawajishughulika. Uko na namba ya Karo? Mi kwangu alini block. Nisaidie. Hello? Naongea na Karo? Mimi naitwa Kengori. Hii conversation yangu na wewe ninairecord. Kuna story ninafuata ya mtoto anaitwa Tracy. Inasemekana ulimkujia kwa mamake, ukaenda na yeye. Then what happened? Sasa wazazi wako karibu. Sijui nikikupa namba ya wazazi ndio unaweza ongea na wao. Si wazazi walikujia mtoto, si ni wewe? Kwa mamake. Aliniita akania, hata sikuwa peke yangu. Sikuwa peke yangu. Kwanza alikuwa amenitanga kuja kuchukua aunti yako umpeleke out. Ilikuwa majioni tu nikipita best yangu. Tukaenda huko. Alafu mbona mtoto akakaa kwangu hivyo kaanza kuzoeana na watoi. Sikafika mahali wazazi nao wakasema si akuja akaekae huko. Sasa wakakuwa pamoja. Nikuulize, hata watoto wakizoeana ni Yesu wamekuwa marafiki, si mtoto anafaa kurudi kwa mamake? Ndio nakwambia, unajua beyond kupita hapo. Sikatai, mimi hata sikuwa peke yangu. Mtoto tulikuja na hata ilikuwa jioni bana best yangu. Ndio nakwambia nikupe namba ya father uongee na yeye. Ni sawa, utanitumia, nitaongea na yeye, lakini ujue it is on record that when ulikujia mtoto, so hapo ndio story inaanzia. Ulipeleka mtoto wapi? Mbona hukumrudisha? Sikatai. Na mimi sikuchukua mtoto kwa nia mbaya. Then kwa nini haukumrudisha kwa mamake? Kwa nini haukumrudisha kwa mamake? Ni long story, that's why nakwambia. Nikupe namba ya father uongee naye cause venye mimi nilikaa naye hata venye alianza kusoma alikuwa kwa wazazi. Uko na watoto Karo? Uko na watoto, ndio maana nakwambia. Si alikuwa anakaa na hata na watoto wangu, anaenda anarudi. Sasa alianza sasa kuishi na wazazi. Haya, sasa niko na swali. Niko na swali. Assuming kuna mtu amekuja akachukua mtoto wako mmoja ati akaenda na yeye kwa sababu wamezoeana, sasa mtoto hayuko na wewe, utafeel namna gani? Najua ni mbaya, na ndio nakwambia ni long story. Lakini unajua ni vibaya, sio? Hiyo mambo yote mengine imekuwa ikifanyika, mimi siku around juu mtoto alikuwa anaishi na father. Mimi sikatai mtoto, yes. Nilipewa mimi akakaa na watu wangu, sasa sikabidi aenda kwa wazazi. Ndio nimekwambia beyond hiyo nikupe namba ya father uongee naye. Mimi sikatai na hakuna mali nakataa. Nitumie namba yake niongee naye ndio nijue ukweli ulioko. Sawa. Asante. There you have it. That is Karo mwenye alikujia mtoto. And she says she doesn't deny it. Alichukua mtoto. But now the question is, mbona hakurudisha mtoto na mtoto yuko wapi? Mamake yako hapa analia tu kwa sababu mtoto hajarudishwa. Advocates, lawyers, children, officers, this is your case. Mtoto arudie mamake. That will call the dad kama Karo atatuma namba. That is how things are here in Kitengela. Naomi is asking, where is my baby? And you've heard it. Sio story za kufikiria ama kupanga. Mtoto alichukuliwa. Where is Tracy? Wakati unasikia Karo, na ni kweli amesema alichukua mtoto, ukisikia akiongea hivyo, ni nini kinakukujia kwa your mind? Mimi siwezi kudanganya, mimi nasikianga tu hasira. Kwanza nikibonga na msichana, nikimuuliza tu mtoto wangu, hivyo ndio uniambia. Yeye ana maneno mengi. Ikifika mahali hadi akani block. So hadi ukienda kwao, babake kwanza aliniuliza, kwani Western ulisikia kuna shule? Pia uko anaweza soma. Yaani hivyo tu ndo wao nijibu. And let me ask about Tracy's dad. Amesaidia namna gani ama yuko wapi? Umemwelezea kuhusu hiyo kesi? Nimemwelezea ati mara si moja. Yeye alishaoa. Anishi sijui ni Isiolo, sijui ni Nyeri, mimi hata sijui.
But yeye alisema mtoto akipatikana kama ni DNA yako ready kufanya. Ako ready kufanya. Okay. I hope nani atatuma namba ya simu. But I'm sure atampigia mwambie kuna watu wanamtafuta. Kuna namba huyo mzee. Kuna namba? Nisaidie. Sorry, the mobile subscriber cannot be reached. Let's try one more time. The person you have called is not. He's unreachable. We'll keep trying. Niko pia bibi yake na kuona namba zao wote. Nipe hiyo ya kwa sababu pia ni mzazi. Halo. Habari ya leo Mama Karo? Mzuri. Mimi naitwa Kingori. Kingori? Kutoka kampuni ya habari inaitwa Tuko. Na ujue na record hii conversation kwa sababu ni ya kufanya report ya news. Nimetoka kuongea na msichana wako anaitwa Karo. Kuna story nafuatilia sana ya mtoto anaitwa Tracy. Akaniambia yes alichukua mtoto. Lakini beyond that niulize wazazi. Niulize uko ya mtoto wako wapi na mbona mlimchukua kutoka kwa mamake. Mtoto. Kijana wako akazaa mtoto. Na mama msichana tu au kwa ploti moja. Msichana alikuwa anaitwa nani? Msichana mwenye mtoto. Mwenye alizaa na huyo kijana wako. Alikuwa anaitwa Naomi. Sasa vile huyu kijana wangu alisema na huyu mtoto mama yake alikuja. Tulikuwa tunaendanga naye kwa shamba hapa Nongo pia. Akakuja kuniambia mtoto amezaliwa, kuja uone mtoto. Kweli nikaenda kama mama, sisi Waluya tunaendanga kuona mtoto. Nikaenda nikaona mtoto, nikasema mtoto ni wetu. Akatumana tena Karo huyo wangu tu huyo. Akasema mtoto amezaliwa. Karo akaenda akamuona, akasema mama katoto ni kitu. Na kijana wangu akakufa. Wakati yeye alikufa, kwanza yeye alikuwa ako hai. Akakuja akaniambia mama mtoto wangu ako huko. Na kitu yenye kilitendeka kwa hiyo boma, huyu mama anitaki niende nione mtoto wangu. Na mtoto naye alichukua mtoto, sisi Waluya tunanyoanga nywele. Nikaenda, kijana akaenda akanyoa mtoto nywele. Mtoto akakuwa hapo. Sasa kupita hapo kijana wangu wakati alikufa, hao wakapinga mtoto. Sisi tukanyamaza tu. Wakati kijana alikufa, tukaendelea na matanga. Hata hawakukuja kwa matanga. Hiyo matanga tuliendelea tu hivyo, tukaenda kusika nyumbani. Kurudi mama akakuja mwenyewe akaniambia hivi, mama unajua nini, kijana wangu huyu mkubwa analangi, kijana wako anamtokezeleanga, anasema ampe mtoto. Na ukweli mimi nikalala tena, nikaona anakuja akaniambia enda uchukue mtoto wangu leo uanze kumpea maziwa akunywe. Na katoto kalikuwa na miezi 3. Sisi tukaachana naye tukasema tu ni ndoto. Tukakaa tena kijana akakuja hivyo. Hata sisi tulikuwa tunalala. Kijana yeye akafanya nini? Tukaachana na hiyo maneno. Tukaenda kwa maombi tukaachana na hiyo. Huyu mama alikuwa anakuja hivyo tu. Wakati ilifika msichana mwenyewe akaita Karo. Akamwambia sasa imefika wakati wa kumwambia mkuje muone mtoto wenu sasa. Na walikuwa na msichana mwingine. Karo akaenda, akaona mtoto. Akasema mtoto yeye mwenyewe, akamwambia mtoto ndio huyu. Karo akakuja na mtoto kwa nyumba akasema mtoto ndio huyu. Tukakaa na mtoto wiki moja. Karo akakuja akamchukua tena akarudishia mama yake. Tulikaa tu hivyo. Mtoto alikuwa fika wakati wa kuzaa wa kwenda shule. Tukamuuliza hivi, huyu mtoto simpeleke shule? Akasema hatuna namna ya tunaweza fanya. Mimi nikachukua mtoto tukapeleka shule. Wakati tulipeleka shule, mtoto alisoma tu kwa wiki 2. Alikuwa anasomea hapa Glorious. Mtoto akapotea. Wakakuja wakachukua mtoto. Tu walikuwa wanachukuanga mtoto hivyo waende wakae naye wanakaa na mtoto. Tena wenyewe wanarudisha mtoto. Wanasema mtoto anasikia njaa. Hivyo tu. Tukaendelea tukakaa hivyo. Tena wenyewe wakarudisha mtoto. Wakasema peleka mtoto shule. Mimi nikawaambia hivi, chukueni uniform ndio hizi. Si mnajua mahali shule iko. Mpelekenge huyu mtoto, kama mnaona mko na hofu sana na mtoto. Walikuwa wanafanya tu hivyo. Wakichukua mtoto wanaenda naye wanakata miezi hata 6 ama 7. Hivyo tu. Ni nani hao sasa unazungumzia? Ni nani hao unasema walikuwa wanachukua mtoto? Mama na msichana. Wenyewe walikuwa wanatuletea mtoto. Sisi tulikuwa tunaendea.
wenyewe wanatuletea mtoto ni wetu. Basi tukakaa kidogo hivi, msichana akakuja kuchukua tena mtoto jioni. Baba akamwambia hivi, mtoto saa hii usiku wanataka kulala na kesho wanaenda shule. Akasema waje tu niende nimuone leo. Akamwambia si tumeshinda hapa na huyu mtoto hata umeshinda hapa. Sasa hapo huyu msichana akaenda akaita watu wa pikipiki. Wakuja waue baba. Sasa wao vijana vile walifika hivyo, hao watu wa pikipiki wakasema si vijana, huyu mzee si tunamjua, huyu mzee ni mzee mwenye papa marehemu. Hao watu waliwacha mamawe chini na marungu wakaenda. Niko na swali sasa una uhakika gani kwamba huyo mtoto ni wa kijana wako? Kijana? Mtoto huyo Tracy ni wa kijana wako? Kijana, mtoto ni wa kijana yangu. Wakati tulienda nyumbani matanga, tulienda mpaka tukampeleka hapo kwa kaburi, tukaongea maneno, sisi ni Waluya. Wakati tuliongea mtoto tukakuwa na yeye hapo, hata mimi nilikaa na yeye mtoto nyumbani. Watu wa nyumbani hata shosha akasema huyu mtoto wacha hapa tukaendege shule. Sasa ndio nauliza, unajua kuna njia ya kisayansi ya kujua wazazi wa mtoto? Mtoto mzazi wake msichana aliitwa na kijana mwingine anaitwa Musa, anakuanga hapa Bikingo. Akaulizwa na msichana, watu kama wameka, watu walikuwa wengi. Akamuuliza hiyo siku ninakuambia walikuja na kigenge ya watu. Akaulizwa wewe kijana, wewe msichana, huyu mtoto ni wa nani? Akasema huyu mtoto ni wa huyu ndia. Aliulizwa hivyo. Direct. Hata tulienda paka baba akapeleka hii nini hapa road block. Wakaenda kuongea hiyo, huyu mzazi, huyu mama akasema hivi huyu mtoto ni wa hii familia. Huyu mwenye alikuwa hapo, huyu askari akasema hivi mwenye anasimamianga watoto. Pindi suta akasema hivi hapana, sasa kenye tunafanya aka katoto wacha kalelewe na mzee, juu ni damu yake. Mzee naye anasikia uchungu. Unajua nini mzee anaanga mvu. Walimuita huko Mama Karo. Unajua mtoto akiwa hajafikisha miaka 18 na mamake yuko na ako na afya na ako na akili timamu, anafaa kukaa na mamake. Sasa akifikisha 18 years then anaweza ako na uwezo wa kuamua atakaa wapi. Na sasa mimi nilikuwa nimewaambia wachukue mtoto, wakasema hapana, wewe kati na mtoto upelekeni mtoto shule. Nilikuwa nampeleka shule. Mbona mamake anatulilia kwamba mtoto wake mlichukua mtoto wake, kama ni ukweli alisema hataki mtoto? Hii kesi iko road block. Tulikuwa na baba ndiye alikuwa anaenda huko road block. Askari wenyewe walisema hivi mtoto akuwe na mzee aendeshe mtoto shule. Jua mtoto hata mtoto wake mkubwa huyu. Sasa tupeleka shule. Hiyo sio kesi ya polisi. Hiyo sasa ya polisi ni kama tu mtu ameripoti mtoto ameibiwa. Hii ni kesi ya ofisi ya watoto. So hiyo ndio direction yenye itachukuliwa, na sasa ikifika pahali waseme kudetermine mtoto ni wa nani, watafanya DNA, then that should be done. Hiyo ndio inafaa kufanyika. DNA? Ndio. Sasa watafanya baba yake naye ako kwa shimo. Unajua mamake yako hai. Wewe uko na DNA ya mtoto wako. Hiyo isikupatie wasiwasi. Science iko. Sasa unaona nini, wacha nikwambie. Mimi huyu msichana ameniitia hata wakora hata na mama yake. Sijui kama utanielewa. Saa hii story ingine yote hiyo tunasemanga ni secondary ama ni ya pili. La muhimu ni mtoto kwanza, tujue haki iko wapi. Mtoto ni wa nani, pahali aliko. Sasa aulizwe yeye anataka kukaa wapi. Akichagua kukaa kwa babake ni sawa, akichagua kukaa kwa mamake, hiyo ndio haki ya mtoto kulingana na sheria. Sisi alituambia tuchukue mtoto tumtafutie birth certificate, na nimetafuta birth certificate na ukapata. Tukapeana hata shule. Ukapata. Na ile birth notification mama ako nayo. Alituambia hana. Alisema ilipotea. Mama mtoto Naomi aliniambia mtoto hana hiyo kitu, ilipotea. Lakini si ndio alizalia huyu mtoto wake hapa Mawepi. Tukamwambia aenda hapa, akasema hakuna. Hata msichana mwenyewe anaanga kitambulisho. Akasema nimtafutia hao wengine. Wakasema hivi sasa mimi nikasema siwezi kupepa hiyo msiko yote. Mam, sikiza hakuna mtoto anatoka hospitali bila birth notification. Alisema ilipotea. Na sasa ukapata ingine aje? Mimi nilipata birth certificate, nilienda Kajiado. Nikapata birth certificate. Mtoto si ameingia ako grade 2.
Haya, tutafuatilia hii kesi mpaka mwisho. Mbona anadanganya? Mbona anadanganya? Kwa nini anadanganya haki? Mbona tu anadanganya? Mbona anadanganya? Uko na notification? Mtoto wangu hajazaliwa Mawepi. Mtoto wangu amezaliwa Saitoti sub county. Tracy ni akiwa mdogo. Notification iko. Ni ukweli uliwaambia kwamba hiyo ilipotea birth certificate? Sijawahi waambia mimi. Sijaichukulia mtoto wangu birth certificate. Sijawahi. Lakini notification uko nayo? Notification niko nayo kwa simu. Na hiyo original iko wapi? Ndio hiyo. Iko wapi hii karatasi? Iko kwa nyumba, sijui iko wapi, lakini nilipiga picha. Name of mother? Naomi Ngimat. Hapa wameandika Phyllis Ngimat. Hiyo ni jina yangu ya birth certificate. Na ilipeanwa tarehe 14 July 2018. Okay. So ombi lako ni gani? Nipate tu mtoto wangu. Tracy tu arudi. Niache kuwa tu na stress haki. Hebu nikuulize, hapo kwa simu amesema kuna pahali ulisema mtoto ni wa kijana yake. Ni wa kijana wake. Mama anadanganya tu. Anadanganya. Okay. Sawa. Pole Naomi. Hii familia ya Tuko ni kubwa sana. Iko na networks all over. Na I'm sure kuna watu watasimama na wewe na organizations zile zinapigania haki za watoto. Waongeleshe, waambie wakusaidie. Tuko media na Kenya mzima pia, na waomba mnisaidie tu kupata Tracy. Arudi tu nikae na yeye. Roho yangu ina amani. Hivi ndo mimi nashindanga tu. Mamangu ameongea hadi akachoka ndiye achage kulia. Hivi tu ndo nashindanga. But kama mzazi normal, huwezi kosa kuwa na stress. Tafadhali. I plead from the deepest part of my heart. Tafutieni tu Tracy. Hiyo tu. Tracy will be back na tutakuja kufurahia akisharudi. Amen. Tracy tu arudi. Naomba tu Tracy arudi. Mimi ndo nimemlea na hii mkono wangu. Wakati mama yake alipobeba hiyo mimba alikuwa anakaa na huyu bwana wake. Wakati alipojifungua huyu mtoto alijifungua mimi na shosho ya Tracy na aunti ya Tracy. Kitambulisho yake hata bado ndo iliandikwa, ndio aliandikwa kwa hiyo nini. Kwa hiyo nini ya mtoto. Haya, ameitwa jina ya sister ya bwana yake. Tracy Mwikali, sister ya bwana yake. Ndio aliitwa. Sasa ninaomba tu munisaidie. Huyo mtoto tu arudi kwa mikono yangu. Hata kama ninalala njaa tulale na yeye. Hata kama tunakunywa maji na yeye. Kawaida tu kama watu wengine. Alright. Munisaidie tu watoto wangu. Napole sana. That is one of the most confusing and astounding confession that a woman atakuja ingie kwa nyumba, achukue mtoto, and they live like, and they say that now this child is ours. The organizations that are out there, individuals who fight for the rights of children, this is a ripe case for you. You can give back to the society, give back to Mama Tracy, to Naomi. We've had it. The people who have her child have confessed they have the child, but they don't want to give back Tracy. They claim she belongs to them, and they don't want to do a DNA test. Let's help Naomi reunite with her daughter, Tracy. She's only 6 years old. My name is Kimori Wangeshi. This has been an emotional episode of my story, and I pray that Tracy comes back to her mother. Thank you for watching. Let's work with this family.